Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu, tunajivunia sisi wote Waislamu. Chakula bibi na watoto. Naanza na jina sauti wako. Haya. Sauti wako. Waangalia familia mtu ako na bibi na watoto. Haya. Sauti wako. Ma, hii. Eh, Barashi. Narudia, leo kuna mabadiliko. Familia mtu mmoja. Kana mtu akona family. Narudia, mtu akona family. Sasa msaidie huyu. Mama Nuru chukua mafuta. Ameondoa. Mama Nuru. Mama Jidu. Enda pale, hapo ndio itaonekana Fredi. Enda pale. Buksa. Buksa. Buksa Musa. Mama Kanoti. Mama Kanoti. Masudi, Mwajuma Bakari. Masudi, Mwajuma Bakari. Mariam Mwambere, huyu mama ni mgonjwa. Mariam Mwambere, huyu mama ni mgonjwa. Wanawe, watoto wako wamchukulie Mariam Mwambere. Mariam Mwambere. Wajibu wake Mariam Mwambere. Huyu mama mgonjwa, Mariam Mwambere. Zaituni Wanjiko. Zaituni Wanjiko. Zaituni Wanjiko, Mama Sharif. Mwanaidi Mwende. Mwanaidi Mwende. Mwanaidi Mwende. Hawa Adan. Mama Maimuna, Hawa Adan. Mwajuma Osman. Mwajuma Osman. Naendelea kurudia, nategemea kwa familia mtu mmoja, maana nimewaambia kwa familia naangalia mtu mmoja. Zainabu Sef. Mama Bedi, Zainabu, Mama Zainabu, Mama Adija. Mwajuma ndio huyo. Mwajuma Osman. Mama Medi, Mama Adija. Oh, nimeka pabaya. Mama Njogona. Mama Njogona. Maimuna Ndonge. Maimuna Ndonge. Maimuna Ndonge. Mzee Kibwana, songe mzee Kibwana. Kibwana Ali, mzee Kibwana.
yule hayuko ni kwa faida yule yuko. Mwenye hayuko ni faida kwa yule? Mwenye yuko. Kuna yuko hapa na jina lake halipo. Katiko kwa kijaga. Kibwana songa songa, kibwana Ali. Maimuna ndonge? Aende sasa songa pale. Maimuna ndonge? Kibwana Ali. Jamila Mbinya. Jamila Mbinya. Amina Sharif. Amina Sharif. Fatuma Osman. Amina Sharif, Fatuma Osman, Mahamedi. Nadifo Dida. Nadifo Dido. Mama Medi. Mama Medi. Ustadi, mchukule Ustadi Maulana. Ustadi kana ka raitu maujud. Ustadi san laujita binafsika. Ustadi. Ustadi Maulana. Ustadi Maulana. Angalia Mariam Nyakaria. Amepelekea mama karibu. Khadija Wandia. Khadija Wandia. Mama Sharifa wa Marera. Yasmin Nyambura. Wajua mabwana na wajua Muranga. Wanaraka wanangojua Murana na wanangojua Maragwa. Yasmin Nyambura. Mama Nyaga, Mama Nyaga. Mama Nyaga. Baba Nyaga. Mama Nyaga yuko. Mimi ndio niko. Baba Nyaga. Safina Osman. Safina Osman. Hafsa Wakeo. Safina Osman. Safina Osman. Safina Osman. Hafsa. Hafsa akiwa hayuko? Salamu alaikum. Huyu sijamuita. Angoje. Mama Aliste. Biasha Musa. Kuja. Ismail Osman. Ismail Osman, my brother. Ridaus Abdi. Ridaus Abdi. Ridosa. Mama wa moyo. Mama wa moyo. Asha Abdi. Asha Abdi. Abdiya Yusuf. Abdiya Yusuf. Mama Dala. Mama Dala. Juma Katana. Wewe. Sumaya. Mariam Akinyi. Mariam Akinyi. Unachukua video. Video ndio itasaidia. Mariam Akinyi. Zainabu Gatimo. Zainabu Gatimo. Hamisi Kitete. Hamisi Kitete. Ale. Siombua Hida, Siombua Hidaya. Ale. Siombua Hidaya. Khadija Nduko. Khadija Nduko. Mama Michelle. Mama Michelle. Osi. Masudi Muhammad Furaha. Mama Kitusi. Mama Kitusi. Awachana kama yuko, awachana.
Zainabu Kewai. Zainabu Kewai. Zainabu Kewai. Minazi Shirazi. Minazi Shirazi. Ali Mudengi. Ali Mudengi. Farida wa Muranga. Farida wa Muranga. Rashid Juma. Rashid Juma. Saidi Wadeka. Mama Kadijo. Kadijo. Kasim Kakai. Kasim Kakai. Ustad Kanoti. Ustad Kanoti. Kanoti Abdallah. Ustad Kanoti. Awanjeri. Awanjeri. Sheikh. Sheikh. Mama Food. Suyu apatiwe yake aende. Ana Sheikh. Amina Bakari. Amina Bakari. Huyu unampatia? Yeye sio wa Muslim pekee ngoje. Ah. Mama Kamande. Amina Bakari. Ni mama kwa. Amina Bakari. Goyo. Watuma Flora. Aya. Hadija Juma. Hadija Juma. Shamim Osman. Shamim Osman. Shamim Osman. Wanyanya. Wanyanya. Tunggu kita dulu yo. Wanita itu. Ali Mushira. Ashraf Ibrahim. Ashraf Ibrahim. Sulpangendo. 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 Ali Mushira. Stop. Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu, tunajivunia sisi wote Waislamu.